Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea story kuhusu huduma za afya katika hospitali ya Moi Voi. Karibu tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, hii ndivyo hali ilivyo katika hospitali ya Moi katika kaunti ya Taita Taveta. Wodi zote za kulaza wagonjwa wa kiume na wa kike zilifungwa kufuatia mgomo takriban wiki mbili sasa. Kwa sasa hospitali inaonekana imekaa kama mahame kwa sababu hakuna watu wala shughuli zinazoendelea kuanzia mbele ya hospitali kwenye mlango mkuu hadi kule ndani. Hapa mtazamaji, vitanda vya emergency pia vimekaa empty. Hakuna mgonjwa yote ama anahudumiwa katika hospitali hii. Hapa napo ni casualty. Hakuna shughuli yoyote inayoendelea. Thank you.